Mimi zako zinapanga moto sana. Tatana. Tatana. Akienda. Wala msiu mida. Sibaya cheze FIFA. Eh? Cheze FIFA. Sijui kucheza. Utajua tu leo, shika hii. Shika hii. Tamu. Mimi sijui kucheza, sitani kunza. Unajua kucheza? Ah, wewe. Sasa nikupige 9-0. Hai, nyewe mwanaume kupigwa na jua hiyo. Chukua hiyo jeans. Mimi wewe sasa wewe ni Arsenal. Sasa mimi ni Aubameyang. Aubameyang. Finya X. Mbona iwaki? Finya X. Kama finya X. Zama defender wangu. Na complain. Naanza ku complain sai tutumeanza game. Go! Babe! Ah, babe, cheza suki. Bao moja na kupea mdomo. Ndio uone. Arefa. Atirefa nini score? Nasa on goal. On goal. On goal. On goal nini? On goal. Ah, we acha ku complain babe to cheze. Ipad ni mbaya. Pad ni mbaya, what do you mean pad ni mbaya? Tubadilishane. Tubadilishane. Sawa basi shika. Shika hii. Uko sawa. Ende side, sio side. Aye basi. Transition. Tuanze. Score! Wow, baby, did you buy to buy? Oh, call me daddy. I'm your daddy, right? Toy jingle. Big ninini. Toka. Hey. Toka. Toka. Sasa unanipukua. Toka kwa nyumba. Toka. Kanja, toka. Mekanj. Toka.